Kikosi cha walinda amani kutoka Tanzania nchini DRC chini ya FIB MONUSCO kimetembelea wagonjwa katika hospitali ya La Grace iliyopo Mbau. Akizungumza na wakazi wa Mbau kwa niaba ya kamanda kikosi cha 10 TANZBAT10, Luteni Kanali John Peter Kalabaka, Meja Neema Alfred Neligwa ameongelea juu ya changamoto zinazowakabili wanawake. Changamoto walizonazo wa mama ambao nimezungumza nao ni nyingi, lakini changamoto kubwa hasa nilikuwa nimeangalia sana upande wa wale ambao wamepata changamoto za, tunasema changamoto za kijamii, yani wamepata magonjwa ya kusababishiwa kukamatwa kwa nguvu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa waliokuwa nayo, na nimeweza kuongea nao vizuri na kuwatia moyo na kuwapa mbinu ni namna gani wanapopata changamoto kama hizo wafanye nini. Asante. Aidha, Meja Neema Alfred Neligwa amekabidhi msaada huo wa dawa na chakula katika hospitali hiyo ya La Grace ambao ulikuwa hitajio lao la msingi. Sisi wa Tanzania ambao tupo chini ya MONUSCO tumeamua kuleta dawa hapa katika hospitali ya Mbau kwa sababu kwanza ni eneo letu la uwajibikaji. Ndio eneo ambalo tumepewa kwa ajili ya kuweka ulinzi wa amani maeneo haya, lakini pia ni hospitali ambayo ni kubwa, ni inaendelea kujengwa, alafu inahudumia wagonjwa wengi sana. Hospitali ni ndogo lakini inahudumia wagonjwa wengi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania ambao tuko chini ya MONUSCO tumewea wagonjwa kwa sababu wagonjwa ni wengi alafu hospitali ni ndogo. Bibi Masika Kadiri ni mwakilishi wa wanawake na ni mkazi wa Mbau, amefurahi uwepo wa walinda amani kutoka Tanzania kwa kuwaletea msaada wa dawa na chakula kwa wagonjwa na kuwashukuru kwa kuwapa elimu ya masuala ya wanawake kutokana na magumu wanayopitia. Tunafurahi sana kwani wanatusaidia na chakula. Wagonjwa mingi weko hospitalini wanakosa chakula, hawana nagisi wauze sukari. Tunashukuru sana. Na tunashukuru pia kwa mafundisho yenye wanaletea wamama. Ilikuwa muhimu sana. Tena sana juu wagonjwa mingi huko hospitalini wanakosa chakula. Wanakosa chakula na anakula tu kwa wengine. Na kama wengine hawakule, anashinda njaa. Dr. Charles Saadi ni mganga mkuu wa hospitali ya La Grace, amefurahi ujio wa MONUSCO kwa kuwatembelea wagonjwa na kutoa msaada wa dawa na chakula. Ninafurahi sana kwa ujio wa MONUSCO hapa kwetu Mbau. Na ninafurahia kwani wanatuletea dawa kwani ilikuwa hitaji yetu. Tulikuwa na shida, tuko na wagonjwa wengi lakini hatuna dawa. Na tunafurahia kwani leo wanatukumbuka, wanatutembelea, wanahudumia wagonjwa wetu kwa dawa na kwa chakula. Ilikuwa ni muhimu kwetu kwani ilikuwa hitaji yetu. Naye mganga mkuu msaidizi wa kikosi cha 10 TANZBAT10 chini ya FIB MONUSCO, Luteni Kembone Johannes Kembone, amesisitiza kwamba magonjwa mengi yanayowasumbua wakazi wa hapa ni ya ukanda wa kitropiko. Magonjwa hayo ni kama vile malaria, magonjwa ya kuhara na typhoid. Kimsingi magonjwa haya yanafanana na ya Tanzania. Ujumla eneo hili la Mbao ni eneo letu la uwajibikaji, lakini magonjwa mengi ambayo yanaikabili eneo hili yanafanania na maeneo ambayo sisi tunatoka, ambayo yakiwa tunaita ni tropical disease, ikiwa ni malaria, magonjwa ya kuharisha, magonjwa mbalimbali ikiwa na typhoid tunaita enteric fever. Ndio kwa hiyo tuliona umuhimu huo, kwa kuwa sisi na wao tunafanana, ni watu wa moja na magonjwa yale yanafanana. Kwa hiyo tukajitahidi kutembelea eneo hili kwa lengo la kutoa msaada mbalimbali ikiwemo madawa pamoja na vyakula. Kutoka Mbau, jimboni Kivu Kaskazini, DRC, ni mimi Luteni Abubakari Muna, afisa habari TANZBAT10.